nyumba ina sink ba. Watu wana kiwi. Wewe mama? Uhoro? Weko? Ah, siku hizi tunaishi kwa kwa hoshe. Mkate kavu. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Yes guys, karibuni. So guys, I'm reporting from Kasarani. Hapa ni Kasarani, Jackson. Na mvua imenyesha. Yeah. So, mvua ilikuwa inyeshe leo, alafu pia kesho itanyesha. Alafu sasa imenyesha kidogo tu, lakini imenyesha. Imeingia mpaka kwa maplot, Jackson. Sijui kama naweza kukupeleka nionyeshe our audience. Yes, please kindly you can move around so that we can see. Ni watu wengi wanataka kujua ni nini kinaendelea huko Kenya. Yeah, because the reason why guys ningependa aweze kutuexplainia situation wenye iko kwa ground ni kwa sababu kuna madam niliona alikuwa ameenda kutembelea mama yake huko Juja mahali panaitwa Murera, na huyo madam alikuwa kwa maji na it was not healthy for her kusimama kwa maji chafu, na ili hali imemfikia kwa kiuno, na ni mama mnono na pia vile vile ako na kidonda. Unajua guys, hii maji iko na uchafu, iko na kinyesi, iko na kila kitu. Na imagine mwanamke, imagine amesimama kwa maji na iko na kinyesi na iko na bakteria zote, na imagine ako ndani, ni kama mtu mwenye ako kwa swimming pool. Unajua swimming pool inakuwa na maji safi, so you can imagine wewe mwanamke mko huko kwa swimming pool, na it is not healthy. Imagine uchafu. Hii ni ugonjwa. Look at these ladies. Ona vile wanatembea kwa maji. Look at them. Saa hiyo ni poa ukitembea kwa maji namna hii. Lakini si ati maji imekufikia kwa kiuno. Imekufikia kwa kiuno aje, na sehemu nyeti ziko kwa maji. Ivano. Sijui kama umejipata kwa situation kama hiyo. No, not at all. Have you seen anyone going through the same? Actually, Jackson, jana nilikuwa naenda nyumbani nikitumia Kangundo Road. Yes. Alafu kulikuwa na mapolisi hapo. Sijui kama unajua Athi River. Yeah, Athi River, yes, naiona vizuri ma'am. Yeah, so ilikuwa imeflood mpaka Kamulu, kila mahali kulikuwa kumeflood. Okay. So tulirudi, lakini base commander wa Ruai ambaye anaitwa Cyprian Kasili aliweza kukua droned hapo tu. What do you mean? Aliendwa na yeye? Aliendwa na yeye na maji? Maji ilimudrone. Why? Kwani alikulikuwa aje ndio akaenda? Aliingia kwa maji akiwa na gari, alafu gari ikaenda na yeye na gari, ama alikuwa ameenda kuokoa mtu na bila kujua ya kwamba mahali anakanyaga ni deep, maji ikaenda na yeye, ama what really happened? Can you please explain to us, alidrone kivipi? Sasa. Okay, alikuwa na gari yake. Yeah. Na kuwa anajua kama, unajua inakujanga tu inafrika all of a sudden. Athi River ndo inakusanya maji ya Nairobi yote ikienda hivo. Yeah. So ili asubuhi ya kukukua na maji kabisa. Sasa majioni ndio maji ilikuja all of a sudden. Sasa kitambo polisi wafike hapo na watu wa media, yeye hakuwa anajua. Akivuka tu akakuwa drone. Ndio sasa watu media wakaenda hapo. Citizen iliwapata hapo. Yeah. Ndio sasa askari wakaanza kuzuia watu. Wenye walikuwa wanatoka Talaka Ngundo wakaambiwa warudi. Wenye walikuwa wanatoka Nairobi, Ruai, sijui utawala wakaambiwa warudi. Okay. Yeah. So as we speak right now, situation in Kenya is very bad kabisa kabisa. Very, very bad. We even need your help. That's why I'm telling you to send me a ticket. Oh my God, Jackson. Even in the airport, my friend, nimeona maji imejaa. Hakuna pia kutoka, hata hakuna mtu anaingia Kenya sasa hivi kwa sababu runways zimejaa maji. Unaona, nimeona paka hata ndege zingine zimekuwa transferred kwenda nchi jirani kama Uganda vile vile na Tanzania. Alafu umeona? Mhm.
Umeona vile miti ziliangukia manini magari za watu hapo JKIA? Explain to me guys, explain to us, because we have no idea what is happening there and we don't have full information on how things are going on the ground. Can kindly tell us, kwani miti ziliangukia magari? Yeah, miti ziliangukia magari hapo. Wow. Naona hata ile gari pale, naona ni kama imegongwa ba nini bumper, ni kama bumper imepitwa nayo. Kwani ni maji ilingoa hiyo bumper ama ni ilikuwa imegongwa mahali ndio ikaletwa kama imegongwa mama? No, wachana na hiyo. Yeah? Hiyo wachana nayo Jackson. Okay, explain to us basi tueleze story ya JKIA. Ni miti tu ziliangukia Jackson. Sasa siku gather information. Mm. Hata niliogopa juu sijawahi ona mvua kama hiyo. Okay. Yeah. Hata so, jana yes. Maploti zimeingia maji. Jackson, maploti za watu zimeingia maji actually. Mimi unajua hata ile kitu inaniogopesha hata ni vile wale watu wenye waganga wana tumia choo za nje. Unajua kwa gate, plot nyingi ukiingia kwa gate, on the left ama on the right kuna kuanga na vyoo. Watu wa plot unakuta wanashia vyoo. Unakuta kuna vyoo kama mbili na bafu mbili. Na hizo vyoo ni zile vyoo na ambazo ziko open, ni latrine, unaona? Sasa unakuta vyoo kama hivyo, maji imejaa kwa plot, iko nusu kwa plot. Sasa imeenda imeingia paka kwa hizo vyoo, imetoa kinyesi yote imechanganyikana na maji. Na imagine there is no other way ya kutoka kwa hiyo plot ila kutoa viatu na kutembea ndani ya hiyo maji. Na hiyo maji ni vinyesi, wadudu wote, kila kitu iko kwa hiyo maji. Guys, can you, yani mimi hata saa zingine nasikia kutapika guys, nasikia kutapika. Na utakuta kuna wasichana hata warembo wako kwa hiyo maji wanatembea ndani, wasichana warembo wanaomba wanatembea tu kwa hiyo plate. Hakuna mali wataenda, ni kwao. Ni nyumba zao. Jackson. Mhm. Unaona hizo ni manyumba za gorofa na ni manyumba very strong, lakini zimeingia maji. Watu wenye wanakaa first floor sasa wanaendelea na kuhama hizo nyumba zote. Na ni nyumba za masongo hizi zenye unaona hapa. Alafu kitu ingine yenye inafanya shule zisifunguliwe, ni vitu kama hizi. Sasa uniambia watoto watapitia wapi wakienda hapa, na hii ni maji. Hii ni maji yenye inaweza beba mtu Jackson. Unajua wewe huwezi ona vizuri. Alafu kitu ingine shule wamesema wamesongesha tena na 1 week. Unakumbuka zilikuwa zifunguliwe lakini wakasongesha tena na 1 week. Sasa hii wamesongesha tena na 1 week. Mimi hata sijui ni nini inaendelea Kenya. Sijui ni kila mahali ama ni Kenya. Yeah, it's like everywhere in the world. Mambo situation ni kama climate imechange. La, kwa sababu kiangalia nimeona pia kuna gorofa watu wanahama. Watu wanahama kwa hiyo gorofa. Hiyo gorofa ni ina sink watu wanahama. Which is very bad guys, which is very bad. Sababu hata hizi gorofa ndio maana unasikianga watu wakisema mnapojenga nyumba tafadhali zingatieni misingi. Misingi ni kitu ya maana sana, lakini watu wengi uanga wanahongana huko kwa kanjo, wanapoa makaratasi na wanaamsha tu gorofa bila hata kuangalia foundation. Sasa angalia situation kama hii. Kuna nyumba nyingi sana, wacha ni kuambia, after hii mvua zitamakiwa red. Zitabidi zibomolewe kwa sababu hizo nyumba haziko healthy kuweka watu. Alafu pia watoto. Watoto wanapoenda shule na mvua inanyesha namna hii. Hii mvua inaponyesha kama saa hii, unaona hakuna mvua but ilikuwa imenyesha. Utakuta labda ngambo ile mvua ilinyesha mingi na ile maji yenye ilinyesha ngambo ile inakuja huku na kuta hii maji yenye Ivano anatembea ndani inaongezeka ili hali hata mvua inyeshi hapa. Kumbe ni maji inatoka ngambo ile ikikuja hapo inajaza hapo. Sasa nikuulize wewe mwenye unataka kupeleka mtoto shule, utapeleka aje mtoto kwa shule? Na mtoto anapotoka kwa shule, my friend, ladies and gentlemen, huyo mtoto itabidi atembelee kwa hii maji. Ama mtoto akiwa kwa shule, akiwa kwa darasa alafu mvua inyeshe nyingi, mvua yenye inanyesha 24/7. Unajua siku hizi mvua ikianza kunyesha haiachi. Hebu imagine mtoto wako kwa class, mvua imeanza kunyesha, wewe mzazi huwezi toka, maji imekuzuia kuendea mtoto wako kwa shule, na mtoto mali yako pia hana mtu wa kumuokoa, alafu mvua iende ijae kwa shule mpaka ifike kwa mabati. Niambia watoto nani atawaokoa? This is the reason why unaona, wacha mtoto, kama mvua itakupata kwako na mtoto wako, isikuwe ati oh ni shule ili watu ati ni shule isababisha ati mtoto wako akafariki ama akaendwa na maji, unaona? So to me, I am understanding you very much. The Ivano. Yeah, Jackson. Mm-hmm. Jackson. Yes.
The situation here, it is not good. Sasa unaweza niambia huku ni kama ni estate. Uniambia watu wenye wanakaa kwa mabati, watu wa sijui Kibera, watu wa Mukuru kwa Njenga, uniambie the situation, current situation vile iko. It's very bad. Terribly bad. Bad. Ni mbaya. Jackson. Yeah. Goja tu na kupeleka plot ingine yenye imejaa maji pale, sawa? Yes. Uniambia sasa watu wataenda wapi? Alafu wana biashara uniambia watafanya nini? How are they gonna survive kama hii mvua itaendelea hivyo? Ngumu. Huku Kenya mambo imeharibika. Yes. Jackson. Uh-huh. Aujasikia preza akiongelelea hiyo maneno? Nimesikia akiongelelea hii maneno kabisa na akasema ameshtuliwa pia hata yeye pia, na ile kitu kwanza hata imemfanya ameshtuka sana ni hiyo mvua ama yale maji yenye yameua watu wengi sana mahema hiyo. Nimeona akiongelelea na amekashifu sana. Ameambia watu wakuwe very careful, na sasa hivi tunaona pia dola inapanda kwa sababu sasa hivi hakuna flow, watu waende kazini, biashara hazifanyi vizuri, pesa ingii. Yeah. Hiyo hii yenye nilikuwa nakwambia. Acha niingie. Okay, sawa. Acha niingie niongee na caretaker lakini yako busy. Maji imejaa ndani? Kuna maji. Si mimi naona ni kama utembei kwa maji. Oh, ndio huyo caretaker. Huyo ni caretaker? Oh, mnajuana? Hapana. Alafu unajua utembee polepole kwa sababu hiyo kamera yako movement ina nini, ina move sana. Ina shake vibaya sana. Hakuna kitu tunaona. Like seriously? Movement. Hakuna kitu tunaona. Yaani una shake sana. Unajua haiwezi zoom. Haiwezi. Eh. So guys, yes. Imeingia kwa hiyo ploti. Kumbe ni hizi vitu zinaitanga aje, hizi vitu za kutoa wastage. Yaani hizi vitu za kutoa wastage, exhauster. Hapana, hizi zimechimbiwa hapa chini ya gate. Yes, hizo zinaitwa septic tank. Sasa ni hiyo imerusha mpaka mapupuni, ndio maana nimetoka hapo. Auko serious? Sasa hivi unataka kuniambia kwa hiyo plot venye imeingia hivyo, imaji imelipuka mpaka ikaingia kwa plot na ikafungua hiyo nini na ikatoka na mapupu yote ikachanganyika? Guys, this is what I'm talking about. What kind of life is this? Sasa ni hiyo. Imagine inatoa hizo vitu, Jackson. It is very, hata ni si safe. Imagine hata mnalala aje kwa kitanda? Hata unalala na mtu kwa kitanda ananuka tu mapupu. Unajua mapupu kama hiyo, acha nikwambia, hata ukioga, hata ukiosha miguu, haina rangi. Oh my goodness. But wewe naona kiami na mapupu imeharibika, Jackson, unaona? Ah, gambuti zako. Haziingizi maji? Hizo ni leather. Ni leather. Well, basi uko well prepared. That's why. Dai. Uniambia watu wa biashara watafanya nini, Jackson? Imagine, ona venye vya vitanda zimekuwa, zimenyeshewa. Oh my God. Mandizi za wamama zimeenda na mvua, Jackson. Magari zimeenda na mvua, wenye wako na magari. Wewe unasema nini, Jackson? Watoto wameenda na floods. Wewe si uliona mayo vile watu walibebwa na mafuriko? Ati wapi? Mayo. Mayo. Inaitwa mahemayo, yaani maji moto. Si uliona vile walibebwa na nini? Na maji huko.
Hebu sema mahe mahe mahio mahe mahio, yani maji moto na Kikuyu. Hebu sema hivyo. Mahe mahio. Eh, mahe mahio, mahe mahio. Hivyo sasa ndio iko. Yeah. Mayumayo, na ni baba sasa anasema. Yeah, umenikumbusha wakati mtoto wangu alikuwa na anajifundisha kuita nywele. Alikuwa ajui kuita jina nywele. Hata ukimwambia aitwe aite nywele, alikuwa anasema lewe. Yeah, guys. Sasa hiyo, so unataka kuniambia hii maji wenye tunaongea na wewe hivi ni kinyesi? Hii maji iko hapa nje ni iko mixed with kinyesi. Acha niingie nikuonyeshe vile inatoka. Acha niende hapo nikuzumie uone, sawa? Okay. Aya, angalia. Oh my God. Oh my God. Guys, unajua hii ni septic tank ile yenye nambayo wale watu wamekombwa kwa hii plot. Wana flash, wakiflash mtu akienda kwa choo alafu wa flash. Imagine ina hiyo kinyesi inafanya nini? Hiyo kinyesi ina flashiwa, inaenda na pipe inakuja ina restore hapa. Ikijaa exhaust inakuja inavuruta. Sasa you can imagine imejaa hiyo kinyesi kaenda na maji, alafu hiyo maji imeenda sijui alimeenda wapi. Paka unaona paka inatoka sasa maji safi. You can imagine. Na hii ni septic tank hapa mahali ndio mahali pupu inaishi. But unaona inatoka maji ni unadhani ni kisima. Mapupu iko wapi? That is the question we are asking ourselves. So inamaanisha hii maji ilianza kutoka hivyo kutoka kitambo sana, na kiateka sasa yeye kazi yake ni kusafisha kwa sababu ya matenant wenye wamepanga huko kwa hiyo ploti. Unaona? So we can imagine what with these people they are going through. In Kenya things are not good. Oh my God. Jackson. Jackson. Hmm? Nakwambia hiyo ploti inanuka kunuka. Unaona nimetoka, inanuka kunuka we. Maji imejaa kwa nyumba zote zenye ziko ground floor. Guy. Nataka kesho. Mm-hmm. Kesho twende Mukuru kwa Njenga. Unajua huko ni kwa mabati, twende tukaonyeshe wa Kenya. Yeah, kindly muende na kina Fei, muende huko wote na kina everywhere, everyone. Hadi wakinazwi nani hapo 254? Anaitwa nani? Waezi kuja. Hiyo saidi yao pia kuna mvua. Aya, pia hata wamefungiwa. Wamefungiwa. Oh my God. Oh my God. Wakina freelance Kibera pia kuna nini? Mambo imeharibika, mambo imechemuka. Mambo imechemuka, hata ninaona. Ninaona mami. Oh God. Hapa hakuna chati utakanyaga maji chafu. Hapa ni unaingia tu ndani hivyo hivyo kimzima. Sasa wewe unaingia tu hivyo. Ni uko na mabuti. Kusima mzima hivi. Hey. Tunaringa juu uko na mabuti. Tunaringa? Sio deep, Jackson. Ah, unaringa. Unaingia mzima. Unaona vile watu wamepark magari huku. Ya, naona. Jackson. Yes. Alafu unajua saa hii kukiwa na mvua magari ndio huwa zinadungwa taya na misumari. Unaona kama hii imedungwa? Imedungwa na msumari hii. Aya, unataka kuniambia hii gari venye iko hapo mwenyewe ameweka kando kwa sababu imedungwa na msumari? Atiana pesa ya kuweka. Inaitangwa tawa. Ile kitu inaekangwa kwa taya. Ndio hata zinaekanga most of the times kama gari yako iko na tubeless. Gari yako kama ni tubeless, unaeka hiyo tawa. Ndio sasa ikidungwa na msumari isiharibike. Sijui tawa ni nini. Ile ya ku nini, kama utaki kushonewa taya kiraka, unaekewa hiyo tawa. Ni tawa ama tubeless? Tawa, kitu ingine inapakangwa tu. Mimi nadhani si ile kitu inadungangwa hivi kama shindano alafu inachomolewa hivi. Si ndio hiyo? Hiyo zani hiyo si ninasikianga moja inakuanga 150. Hapana, inakuanga 750. 750 sijui ni dhao ama ni 750.
Hiyo kitu si mimi ni mtu nimedungiwa kama mwene, kama taya yako imetobolewa na utaki kuweka tube na gari yako ni mguu yake ni tubeless, unaendaga kwa nini wanakudungia? Inaitwa kudunga, unaenda unadungiwa, unadungiwa inakuanga 150. Zikiwa mbili ndio sasa labda ina nini wanakukatia inakuwa 250. Ama inakuwa so hivyo hivyo. Yeah. Hapana, hiyo sio ya kudungiwa Jackson. Inaekangwa hapa tayari zinatolewa. Hiyo ndio poa, hizo zingine hilo sijui ni nini hiyo tawa. Sasa mimi sijui hiyo, I don't know what is that. I don't know, for the first time nasikia hiyo jina. Sijasikia kitu kama hiyo inaitwa tawa. Alafu haya, so guys, thank you so much, umetuonyesha onyesha. Wacha tukutane on the next video. Until next time guys, wewe guys, please, Kenya sio kuzuri. Kama unajua kuna watu wako kwa Kenya sasa hivi na mvua iko, please msiwaachilie sana, muwatafute na muwaongeleshe. Si kuzuri. Sawa. Ama una yapi ya kusema mami? Hebu waambie kitu basi tukimalizia. Mimi sina la kusema. Huko hakuna stima, unaona watu wamesimama huko hakuna stima. Yeah. Okay. Sawa basi guys, thank you so much for watching us. This is Jackson 254. And this is the Ivano TV. Please guys, don't forget to subscribe. Don't forget to like. Please don't forget also to comment. Watch out for Tana on the next video. Until next time, God bless you. Okay guys. Jackson. Yes. Kesho tukutane mkuru kwa njenga ndio tutawafanyia huko, sawa? Okay. Bye. Okay.